alikuwa anaenda kuchukua mahindi, alitoka asubuhi kitu kama saa 10. Umekuta kama amekufa pale. Na kuna msichana pia wa kijana wetu amekufa hapa pia na watoto wake wawili. Nyaseka, anaitwa Nyaseka, bibi ya Roni. E pia amekufa hapa na watoto wake wawili. Kijana moja amekimbishwa huko Nyabona. Alikuwa na watoto watatu. Sasa watoto wawili wamekufa nayo na kijana mmoja mtoto wake amekimbishwa Nyabona. Wamekufa hapo. Sasa niko na usuni hawa. Uliongea nao mara mwisho? Uliongea nao lini? Eh? Umeongea nao mwisho lini? Hawa. Hawa niliona kushika nini wadiaga huko, nikaongea na huyu msichana ambaye anaitwa Becky huko kwa wadiaga. Last Monday tulikuwa na yeye kwa wadiaga, kushika wadiaga huko. Tukaongea na nini na Becky. Tunasikitika sana kwa hiyo, si jambo zuri. Ilikuwa ni mapema sana, officers wetu walikuwa na prepare kwenda barabarani katika ile enforcement ya traffic ya kila siku. So hii ilikuwa mapema sana, na tunawia radhi kwamba wawe waangalifu, sio kwamba tu wakati polisi wako barabarani ndio watakuwa waangalifu. Hii ni jukumu ambayo ni discipline, kila driver atakana kujua na kuchunga maisha ya abiria. Kwa hivyo tunasikitika sana kupoteza watu wengi sana siku ya leo, na tukianza mwaka sio vizuri. Tutaendeleza msako wetu ya overloading na excess katika hizi magari zote, na hiyo itakuwa continuous process katika hii region yetu, kwa sababu hatutaki watu waangamie.